haiwezi kuacha uishi. Lakini neno la Mungu ambao tunataka kusikia hivi sasa linaweza kukupatia uzima, linaweza kukuwezesha uishi milele. Na kama Yesu alijibu shetani, alijua kwa nini. Maana aliweza kukaa katika pori siku 40 bila kula. Alienda kufunga juu ya nini? Kwa nini alikubali kuteseka siku 40 bila kula na kunya? Kuteseka juu ya nini? Kuteseka juu yako unayenitazama, juu yangu na juu yetu yote. Na kwa hiyo neno hii nataka kusikia asubuhi leo, itanijenga, ikujenge, ikusaidie katika safari zetu za kuelekea. Ninakusii ndugu mpendo unayenisikiliza, unayenitazama asubuhi leo, tutaomba Mungu ili abariki neno lake. Baba, katika jina la Yesu, tuko tena mbele zako asubuhi leo Papa, kwa wakati huu wa magumu tunayopitia ndani katika dunia hii, ambapo ulimwambia wanafunzi wako mjipe moyo, maana wewe ulishinda majaribu, na ingawaje majaribu yanatukumba, wewe uko tayari kuweza kutusaidia. Acha neno lako hili tunapoenda kusikia asubuhi leo uibariki na kuitakasa Baba. Kuna yule ambao amekaa chonjo, kuna yule ambao amekaa akingoja kwa hamu neno lako linasema nini kwa ajili ya maisha yake. Kuna yule ambao Mungu tayari neno lako linaenda kumfungua katika magumu, katika mawazo, katika mashaka. Bariki huyu mama, bariki huyu mtumishi wako, bariki huyu mjane, bariki huyu mzee anayetega sikio kusikia neno la uzima. Niko hapa kama vyombo vyako tu, lakini neno lako lifanye kazi katika maisha yetu. Tunakemea na kupinga mipango zingine zote za ibilisi shetani, ikome katika jina la Yesu Kristo. Tunasema hivi. Amen. Wandugu wapenzi katika Bwana wetu Yesu Kristo, asante tena sana kwa Mungu kuweza kutuchunga, kutulea kwa wakati huu ambao tunavyopita ndani, dunia ya tatizo, dunia ya magumu. Lakini Mungu hawezi kuacha wale walio wake. Najua kwamba mahali ulipo, yeye Mungu yuko pamoja na wewe. Usizanie kwamba uko peke yako. Kuna yule ambaye yuko karibu na wewe, yuko anakusaidia. Acha tufungue kitabu chetu katika Isaya 35. Tuangalie neno la Mungu yataka tuambie nini asubuhi leo, wewe ambao unayenisikiliza. Neno hili ni kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Ilipendeka kwamba tusikie pamoja, ingawaje makanisa zinafungwa, lakini kinywa chetu ni wazi. Hata katika nyumbani tunaweza tukakaa, tusikie, tukule neno la Mungu pamoja. Kichwa neno letu linasema ya kwamba Mungu yuko pamoja nasi wakati wa tatizo, wakati wa magumu, wakati wa hatari. Yeye Mungu anakuwa pamoja nasi, hawezi kukuacha hata kidogo. Sikia neno la Mungu linasema hapa kwa Isaya 35 linasema nini. Najua kwamba uko na Biblia yako pale, uko na ufungue pamoja nami tusome pamoja. Ili tujue na kufahamu kwa nini hii mistari ya ini iliandikwa, tutasoma vile mistari ya kwanza itueleze, tupate kujua maana ya hii neno inatuambia nini kwa subia leo, kutujenga sisi kiimani ili safari zetu tutembee salama. Mstari ya ine, nitarudi tena na juu huko, nitasoma kwa ya mstari ya ine mahali ambao point zangu ziko. Anasema, waambieni walio na moyo wa hofu, jipeni moyo, msiogope. Tazama, Mungu wenu atakuja na kiasi cha malipo ya Mungu, atakuja na kuwaokoa ninyi. Haleluya. Jipeni moyo, mwambie hao wa wajipe moyo, jipeni moyo, maana mkombozi wenu anakuja. Nani alikuwa anaongea hii maneno? Alikuwa anaongea kwa wanani? Sikia kule kwa mstari ya panja juu, nasema nyika mahali palipo ukiwa, pata furahi, pata furahi, maana yule anasema msiogope, mkombozi wenu anakuja. Mahali pa ikiwa litafurahi,
yako unakuwa na hofu, hauna, hautaki kugopa, watu wote wanatetemeka. Dunia hata maskari wanani wote tunaogopa. Lakini neno la Mungu asubuhi leo liko natupatia tumaini, wale ambao wamekosa tumaini, liko natupatia tumaini ya kwamba mwambie wale ambao wanapokuwa na hofu, msiogope tena maana mkombozi wenu anakuja. Haleluya. Mwambie wale ambao wako nyikani, wale ambao wamekuwa akiwa hawana tena tumaini juu ya magonjwa ya corona, lakini unafikiria juu ya matokeo ya watoto yako. Unaweza kuwa kwamba ufikirie juu ya corona, lakini unafikiria maisha yako yakoje. Unaweza kuwa ufikirie juu ya corona, lakini unafikiria magonjwa ambayo niko nayo hii itakwisha je? Niko na magonjwa ya kichwa inanitesa. Niko na magonjwa ya tumbo ambayo imenikosa, imenikosesa amani. Ewe mwenye kuwa na hofu usiogope tena. Uko na hofu labda sio kwa coronavirus, lakini utakula nini kwa wakati huu ambao tumefika? Uko na hofu, uko na madeni za watu. Hofu ambayo uko nazo, nitalipa je deni ya watu ambao ninakuwa nayo? Nitafanya namna gani wakati huu ambao tumefika ndani, wakati ya vitisho, wakati ya woga? Sikia neno la Mungu linasema nini. Inasema hapa, tazama Mungu wenu atakuja na kisasi cha malipo ya Mungu, atakuja na kuwaokoa nyinyi. Haleluya. Mungu wa Israeli, huyu Mungu ambaye yuko naongea hapa, anasema kwamba jangwa itashangilia na kuchanua maua kama waridi, litachanua maua mengi na kufurahi, maana kwa shangwe na kuimba itapewa zuri wa Lebanon. Furaha zako ziko nakuja, ewe Mkristo ambao unanifuata asubuhi leo, furaha zako ziko. Huyu ambao anasema mwambie hao, akamwambia Isaya, mwambie hao, amwambie nani? Nani huyu ambao anaposema? Huyu nani ambao anakusema wewe ambao umekosa tumaini? Wewe ambao umekosa furaha? Wewe ambao umeshavunjika moyo? Wengi wamevunjika moyo. Huko pale umevunjika moyo. Anamwambia nani? Wale ambao wameishiwa, hawana tumaini yoyote. Umeishiwa. Yuko naambia wewe mtoto. Wale ambao wameishiwa. Yuko namwambia wewe, nani huyu ambaye yuko naambia sisi kwamba tusiogope? Wokovu yetu inakuja. Ukombozi wetu inakuja. Huyu Mungu wa Israeli. Tunaposoma katika Kutoka, fungua nami Kutoka 3:13-14, tuangalie neno la Mungu linasema nini. Tujue nani huyu ambao anaposema tusiogope, huyu ambao anatupatia tumaini kwa wakati huu ambao tunapokuwa ndani. Naongea kwako Mkristo. Naongea kwako Mkristo, maana wakati ambao tumefika ndani ni wakati za hatari. Ni wakati wa magumu. Ni wakati wa majaribu, lakini Mungu yuko hapa kukufariji, kukupatia nguvu ya kwamba utakuwa salama, utafurahi katika moyo wako. Sikia mambo, maneno ambapo Mungu alimwambia mtumishi wake Musa, wakati Mungu alipokutana na Musa katika jangwa. Wakati Mungu alipokutana na Musa, aliamua kutuma Musa mbele ya Farao. Aliamua kutuma Musa mbele ya wana wa Israeli. Akasema, enda useme nao. Enda useme na Farao. Enda useme na wana wangu wa Israeli. Maana wa Israeli walikuwa katika shida. Walikuwa katika magumu ambayo leo tunapitia ndani. Tunajua habari za Israeli kule mji ya Misri, jinsi gani waliweza kuteseka, lakini walilia Mungu miaka 430 mpaka mwisho Mungu akawasikiliza. Sikia maneno ya Mungu katika Kutoka 3:13. Inasema nini? Musa akamwambia Mungu, tazama, nitakapofika kwa wana wa Israeli na kuambia Mungu wa baba zenu amenituma kwenu, nao wakiniuliza jina lake ni nani, nitasema nani? Nani huyu ambao anaotuma, kama vile alivyotuma kule Isaya 35? Anasema nini? Mwambie hao wasiogope. Huyu nani anayosema? Anasema kwa wanani? Anasema kule kwa jangwa, wale ambao wameishiwa, hawana tumaini. Sikia neno la Mungu. Sikia namna Mungu alijibu, akajibu mtumishi wake Musa. Akasema nini? Niambie nini? Musa akiuliza Mungu, naende wananituma, niseme nini? Nani huyo anaongea? Wataniuliza. Sikia sasa hapa neno la Mungu jinsi nasema.
Mstari ya 14 inasema Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Akasema, ndivyo utakavyoambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma kwenu. Haleluya. Huyu ambao anasema kule kwa Isaya 33, mwambie hao wasiogope. Mwambie hao, wende mwambie Farao, wende mwambie wana wa Israeli, wende mwambie watu wa Kansas, wende mwambie watu wa dunia, mwambie Amerika, mwambie dunia, mwambie Israeli. Anamwambia we mama, anamwambia we ndugu ambao unanisikiliza, Mkristo mfuasi wa Mungu, wewe ambao uliokoka, ulikubali kuteseka, ukakubali nitabeba msalaba wangu. Kumbuka siku ambayo uliopata msalaba, uliopata ubatizo. Ulikiri kwamba nitafuata Yesu katika maisha yangu. Lakini hofu katika safari zimekufikia. Lakini yule ambaye anakupatia nguvu anasema nini hapa? Sema kwao, mimi niko ambaye niko. I am whom I am. Ngayo yo nazalini, nazali kutinda yo. Kende kwa na bango yo, yose bango kemobiki sasa na njela, azako ya. Anakuja kwa ajili ya kukuoko. Nenyo na Mungu ninafariji. Eni tuma Musa, ende kwa Farao. Enda kwa wana wa Israeli awafariji. Mungu amejua kwamba watafurahi, watatoka katika nchi ya shida, wataenda wafurahi. Na leo Mungu yuko anatuambia sisi hapa tutafurahi pamoja. Tena huyu nani ambao anaposema kwa sisi ya kwamba huyu nani? Kumbuka wakati tusifungue Yohana 11. Yohana 11 hapa tunataka kujua huyu ambao anaposema kwetu ni nani? Huyu ambao anaposema kwetu hapa ni nani? Nikifungua kitabu yangu hapa ya Yohana 11 mstari yake ya kidogo na ya 25 sitaki kusoma yote maana sina wakati wa kupoteza. Tunajua habari ya Maria na Martha pamoja na Lazaro. Lazaro alikuwa mfuasi rafiki sana karibu na Yesu, lakini huyu ndugu alikufa na akazikwa. Baada ya siku 4 mtu akaoza na kunuka. Na wandugu wa dada zake walikosa tumaini, walijua huyu sasa amekwisha. Wakati siku moja Yesu alipokuwa safari akirudi, akikutana na Martha pamoja na Mariamu, wakasema kama ulikuwa hapa ndugu wetu hangeweza kufa. Lakini Yesu watumaini, Yesu ambao anayetuma ujumbe wake, Mungu ambao aliotuma Yesu. Kwa sababu gani aliotuma? Huyu ni mkombozi. Sikia jibu ambapo Yesu aliweza kujibu Martha. Wakati ambapo Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo siku ya mwisho. Sikia Yesu. Huyu ambaye anaongea kwamba mwambie yule asiogope. Huyu ndio nani? Tukasikia kule wakasema, I am whom I am. Mimi ambao niko ndio ninakutuma wewe. Hapa nasema kwamba Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapo kufa atakuwa anaishi. Huyu ambao leo anakufariji, huyu ambao leo anatupatia neno la Mungu. Kule Mungu akasema, mimi ambao mimi niko muumba wako. Hapa Yesu anasema yeye ndio ufufuo. Ufufuo yetu. Huyu ndio ufufuo na uzima. Yeye aminie, ijapo anakufa ataishi. Huyo ndio anatuma ujumbe. Mwenye anaweza kufufua hata wafu. Aliofufua Lazaro anaweza kufufua furaha zako. Maana alisema mwambie hao, nchi ambayo imekuwa ikiwa, watafufuka, watafurahi, maana mkombozi wenu yeye amesha kuja. Nami na Mungu nasema tena nani? Nataka kujua huyu nani ambao anaongea na sisi. Si Joseph anaongea. Joseph anasimama kama vyombo. Ninapaza sauti ya yule ambaye anayosema. Huyu ndio ufufuo, huyu ndio uzima, huyu ndio nguvu zako, huyu ndio uponyaji wako, huyu ambaye anautuma kwamba usiogope, maana yeye yuko pamoja na wewe. Tunaposoma Ufunuo wa Yohana 3 mstari ya 7, tuwasikie neno la Mungu linasema nini. Tunataka kujua huyu ambao naosema yuko na uwezo na mamlaka ya kufufua hata kile ambacho kilikwisha kukufa. Aliofufua Lazaro, watu wakasema, wa jamaa amenuka, ameoza, sasa ni siku 4
hawezi tena kufufuka. Lakini maana yeye ni ufufuo, akasema ondoa jiwe kwenye milango, kuondoa ondoa jiwe, watu wakakataa kuondoa. Lakini nani anasema ondoa jiwe? Huyu ambao ni ufufuo. Niko namwambia wewe leo, usiogope. Nani huyu anasema? Ufufuo ya uzima, ufufuo ya maisha yako, ufufuo ndani ya nyumba yako. Huyu ni mponyaji, anaweza kukuponya ikiwa anaweza kufufua wafu. Alafu wewe na ugonjwa wako, alafu wewe na watoto yako, alafu sisi na ugonjwa ambao inaingia kwa dunia hii, ni kwake ni dakika kidogo. Yule ambaye anaongea anafufua wafu na anaweza kukuponya wewe asubuhi leo. Sikia hii ni nani? Hapa Ufunuo wa Yohana 3 soma pamoja nami mstari ya 7. Inasema nini? Pale tu kwa mstari ya 7 inasema, na kwa malaika wa kanisa iliyoko Filadelfia andika, hayo ndiyo anenaye yeye aliyo mtakatifu. Huyu ambao nao sema leo usiogope, yeye ndiyo mtakatifu wa Israeli. Yeye ndiyo muumba wako aliyokuumba. Yeye ndiyo anakujua na anakufahamu. Anasema nini? Huyu mtakatifu anasema nini? Yeye wa kweli, huyu wa kweli hasemi uongo. Si msema uongo. Anasema na Kenya anasema, anakuwa nyuma ya neno lake kuona kwamba anatimiza. Kama anasema usiogope, na usiogope. Kama anasema usivunjike moyo, jipa moyo, msikilize. Maana huyu ni wa kweli, huyu ni ufufuo, huyu ayamu humayamu, mimi niko mimi. Anasema huyu wa kweli aliye na ufunguo wa Daudi, huyu ambao naposema kwako asubia leo, huyu ambao ninaongea kwa ajili yake, huyu ambao ninasoma neno lake asubia leo, yuko namwambia wewe kwamba yeye ndio anakuwa na kifunguo, kifunguo ya maisha yako, kifunguo ya dunia. Akifunga kuna mzaibu. Anasema nini hapa? Aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi, yeye mwenye kufungua wala hapana afungai. Naye afunga wala hapana afungai. Yeye huyu ambao anaosema na sisi asubuhi leo, ni mwenye kuwa na kifunguo ya uzima. Anakuwa na kifunguo ya, anakuwa na kifunguo ya kazi zako. Anakuwa na funguo ya akaunti yako. Anakuwa na funguo ya familia yako, ya maisha yako, ya nyumba zako. Anasema usiogope, maana niko na kifunguo. Nikifungua hakuna anayeweza kufunga. Mungu akisema utapita kwa hii magumu, na utapita, maana yeye ndio anayosema, yeye aliyo hai. Akasema nayajua matendo yako. Yuko namwambia nani? Yule kanisa la Filadelfia aliangalia matendo yao. Sasa anawafariji. Hakuna mtu ambaye anaweza kufariji wewe kama vile Mungu. Neno la Mungu ndio mfariji. Anakufariji wewe yatima, wewe masikini, wewe ambao unayenisikiliza, wewe mtumishi, wewe Mkristo, mahali popote unapokuwa, kama unakuwa wapi, kama unakuwa fasi gani, yeye Mungu anakutazama, anatuma ujumbe, anatuma neno lake kwa ajili ya maisha yako, kwamba usiogope, mkombozi wako anakuja, mkombozi wako ni karibu na wewe. Sikia hapa kwa mstari ya nani anasema, nayajua matendo yako, tazama nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambayo hapana awazaye kufunga, kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu, wala hakulikana jina langu. Haleluya. Kusikiliza huyu ambao anasema nakupa mlango uliofunguliwa. Kwa nini ambao nakupa mlango uliofunguliwa? Maana ingawaje ulikuwa na nguvu chache, lakini uchumba ni mlango ndani ya moyo wako. Wakati wa shida, wakati wa magumu, jina la Yesu Kristo liko kwako. Jina la Yesu Kristo liko kwa kinywa chako. Maana unaendelea kuchunga hii kanisa la Filadelfia, akasema nimekupa mlango ambao iliyokwisha kufunguliwa. Mungu atusaidie, Mungu atuwezeshe katika hii magumu. Wewe Mkristo ambao unayenifuata, wewe baba ambao unayenisikiliza, najua kwamba umevunjika moyo. Magonjwa yako zimekuvunja moyo. Nguvu hauna nguvu. Sisi wote tumekosa tumaini. Lakini neno la Mungu aliyo hai linatupa tena tumaini ya kuasubia leo. Mama, usijipe moyo. Sikia kwamba kuko yule ambao anayokuja. Kuko yule ambao aliyoumba mbingu na nchi. Anakujua wewe kwa jina lako. Usiogope sote asubia leo. Neno la Mungu likuwe katika maisha yako. Nataka nimalize. Tutasoma tena kwa kumaliza kwangu, tutasoma kitabu kingine moja ambayo imebaki, tuone Luka 7:11 mpaka 17.
Luka, tutasoma Luka 7, tutaanza mstari ya 11 mpaka 7, tutaangalia nini hapo neno la Mungu inataka kutuambia kwa kitabu ya Luka. Tuone jinsi gani huyo mfariji alifanya nini na anaweza kufanya kwako, anaweza kufanya kwangu kwa siku ya leo. Acha Mungu abariki neno lake tunavyosoma hii tena. Pale ndio tutamaliza mahubiri yetu. Neno hili likusaidie, likujenge katika safari ya kwenda mbinguni. Huyu ni nani? Huyu ni ufufuo. Huyu ni ufufuo ambao napoongea na wewe. Si Joseph kama vile nilivyosema. Huyu ni ufufuo. Huyu ni Yesu Kristo. Huyu ni mkombozi. Huyu ambao anaongea kwako yuko na kifungua kwa ajili ya maisha yako. Sisi sote tusome Luka sura 7 mstari haya ya 11. Yanatuambia nini? Baadaye kidogo alikwenda mpaka mji mmoja iitwayo Naini. Na wanafunzi wake pamoja walimfuata. Huyu Yesu anapotembea, hawezi kutembea peke yake. Wanamjua. Mtu mzuri wanakuwa karibu na Yesu hayo. Alipokuwa akitoka akienda. Baadaye kidogo, mahali alipotoka kufanya kazi ya Mungu, ilibidi mene aelekee mpaka mji mmoja iitwayo Naini. Kule Naini kuna nini? Kwa nini ilibidi yeye aende kule Naini? Ninaweza kuwa leo anapita hapa Amerika. Yuko anapita Kansas. Kuna sababu gani ambao anapita sababu anapita Kansas? Yuko anapita hapa kwa sababu nini? Tusikie ingawaje alipita Naini, kuna nini ambayo ilikuwa Naini? Huyu mfufuo, huyu mwenye nafariji, huyu mwenye leta nguvu, alikuwa anaenda kufanya nini? Sikia neno la Mungu. Tunaendelea kusoma. Alikuwa akitembea na wanafunzi wake, walikuwa wanamfuata. Kwa nini huwezi kufuata Yesu? Kwa nini huwezi kufuata Yesu Kristo? Tunamfuata. Tunabeba msalaba wetu. Tunamfuata. Maana kwake kuna uzima. Kwake kuna furaha. Kwake kuna kufanikiwa. Kwake kuna uponyaji. Wakamfuata naye pamoja na makutano makubwa. Haikukua wanafunzi peke yake. Na mkutano mkubwa walikuwa wanamfuata. Mimi pamoja na wewe tunamfuata Yesu. Tunamfuata kwa njia gani? Hivi tunavyosikia ni milaki la asubuhi leo. Tuko tunamfuata. Tuko tunamsikiliza. Tunamfuata. Maana kwake kuna chakula ya uzima. Kwake kuna nguvu. Sikia neno la Mungu linasema ya kwamba hapa mstari ya 12 na inasema alipokaribia lango la mji ule na Naini alipokuwa akienda, hapo palikuwa na mauti anayechukuliwa nje na mwana pekee wa mamaye ambaye ni mjane, na watu wa mjini wengi walikuwa pamoja naye. Huyu Yesu kwa kukwenda katika Naini akakuta mama mjane aliyokuwa na bwana yake, na huyu bwana walizaa mtoto mmoja. Bahati mbaya bwana yake akakufa, naye akabaki na huyu mtoto wake. Unajua mtoto mmoja ni faida, ni furaha katika Mungu. Huyu mtoto akagonjwa naye akafariki. Ikawa wakati ya kwenda kuzika, saa nane imefika ya kwenda kuzika. Kama ni saa ngapi, kama ni saa ngapi wengine wanazika, lakini wakati wa kwenda kuzika wakakutana na huyu Yesu, wakakutana na huyu anayokuwa na kifunguo, wanakutana na huyu ambapo alimwambia Musa, enda umwambie wana wa Israeli, ukikutana na Yesu Kristo katika tatizo zako hauwezi kubaki kama hilo hivyo. Wengi walikutana na Yesu, Yesu akabadilisha maisha yao. Yesu akawageuza. Unakumbuka hata wakina Paulo walipokutana na Yesu, Paulo tena hakubaki msaliti, lakini alibaki, aligeuka na akawa mtumishi wa Mungu. Sikia neno la Mungu hapa linasema nini. Alipokutana na huyo mjane, alibeba mwana wake wa pekee, yuko naenda kuzika huyo mtu. Watu walikuwa wengi wakitembea naye, wengine walikuwa wanalia, lakini hawangeweza kumsaidia, bali kwenda kuzika mtoto huyu. Mama rudi kwake nyumbani akae, kama watamcheka, kama atafanya nini, aishi peke yake. Lakini neema la Mungu, akakutana na huyu mfufuo, huyu ambao nao ufufua, hata kama mtu amekufa, yule ambao aliyofufua Lazaro, yule ambao aliyosema
toa jiwe hii kubwa kwenye mlango. Huyu ambao alipoita Bartimayo, akasema Bartimayo kuja, wacha kumwambia Bartimayo jipa moyo maana mfalme anakuita. Nani huyu anakuita wewe? Huyu Yesu. Bartimayo akaruka na furaha. Bartimayo akatupa koti, akakimbia kwa Yesu. Yesu akasema Bartimayo, unataka nini? Bartimayo anasema, nataka kuona. Mama, huyu ambao tunaongea na yeye, huyu ndio Yesu. Akakutana na huyu mama. Sikia hapa, nini ambayo ilifanyika wakati ambapo walipokutana na walipokutana na Yesu. Anasema palikuwa na anayechukuliwa nje ni mwana pekee wa mamaye ambaye ni mjane, na watu wa mjini wengi walikuwa pamoja naye. Sikia 13. Bwana alipomuona alimuonea huruma, akamwambia usilie. Haleluya. Akamwambia usilie. Katika kwenda kuzika, katika kwenda kuzika mtoto mmoja, paka kutana na Yesu. Alipokutana na Yesu, Yesu akamhurumia, akasikia huruma. Kulia yako, kulia yako, Yesu anasikia huruma sana. Alisikia huruma ya huyu mama, akasema mama usilie tena, mama usilie. Akamwambia stop, simama leo. Naye huyu huyu ambao aliyomwambia kwa huyu mama kule naini, na iko namwambia na mimi, iko namwambia na wewe ambao unanitazama, wewe ambao unanisikiliza, wewe ambao unanifuata, yuko namwambia wewe mama, hata ingawaje ni wakati ya magumu, usijipe moyo, usijipe moyo. Kuna yule ambao anayekupangusia machozi asubuhi leo. Akamwambia mama usilie. Akakaribia akaigusa jeneza, wale waliokuwa waliochukua wakasimama. Akasema kijana, nakwambia inuka. Acha Mungu akuguse wewe, acha Mungu akuguse mahali ambapo unaposikia maumivu. Linasema alipokutana akamwambia wale ambao waliobeba lile sanduku ya maiti ambayo ilipokuwa ndani, simama. Akagusa huyu nani anayogusa? Yesu. Acha aguse moyo wako, acha aguse business yako, acha aguse nyumba yako, acha aguse Amerika, acha aguse dunia, aguse wandugu zetu walio kule Afrika, walio kule Kongo, wale ambao wameshakusa kuvunjika, hawana tena tumaini. Aguse moyo wako, aguse moyo wako, akupatie furaha asubuhi leo. Aguse moyo wetu, atupatie nguvu, magoti yetu ambayo ilipolegea, acha tena aguse, atupe nguvu na tuendelee. Mkristo katika hiyo hatari, kuna yule ambaye anakugusa, kuna yule ambaye yuko karibu na wewe, kuna yule ambao anakufariji, anakusema kwamba simama, anakupangusia machozi. Na alipogusa akasema kijana, nakwambia inuka. 15. Yale maiti ikainuka, akaketi, akaanza kusema, akampa mama yake. Haleluya. Alipogusa ule maiti, maiti ikainuka, maiti kaka, akabeba mtoto, akamrudishia mama yake. Acha kurudishia furaha zako. Acha kufufua wewe asubuhi leo. Huyu ni ufufuo. Huyu ambaye alimwambia Martha, mimi ni ufufuo na uzima. Alipogusa akamwambia kijana inuka. Kijana akainuka na akapatia mama yake. Furaha gani ungekuwa nayo? Vitu yako ambayo imepotea. Ulipoteza tumaini. Vitu yako vilikufa. Business yako haitendeki. Mambo haiendeki vizuri. Dunia ya leo imekuwa hatari. Inawe utakuwa na furaha gani Mungu akikuongoza, akikulinda katika magumu? Na imani ya kwamba Mungu ataendelea kuchunga. Kuna wale ambao Mungu yuko na wafufua ndani yao sasa. Kuna wale ambao Mungu yuko na wagusa sahihi. Mungu yuko na wabadilisha. Mungu yuko na wapatia nguvu. Mungu yuko na kupatia furaha. Mungu yuko nasema jipa moyo. Mungu, kuna wale ambao wanaendelea kuwaponya wao kwa wakati huu ambao ninapoomba. Maana neno la Mungu hawezi kukuja bure. Kama linakuja, lina maana gani linakuja? Liko na okoa, liko na fufua. Kuna wale ambao sahihi, Mungu yuko na waponya, Mungu yuko na wamisi. Wewe ambao unasikia magumu, unasikia shida, unasikia magoti, wala mguu inauma, ulikuwa kwamba hauna tumaini, anasema mtafurahi. Huko wale ambao wako wanaendelea kufurahi. Sasa sikia 16. Pale tunamaliza 16 na baki mengine moja. Akasema hofu zikashika watu, wakamtukuza Mungu, wakasema nabii mkubwa
ametokea kwetu na Mungu ameangalia watu wake. Haleluya. Watu wakashangaa. Watu wakashangaa. Ukisimama na Mungu wako, ukikutana na Yesu Kristo, mambo zako zitabadilisha. Wewe mwenyewe utashuhudia makuu ya Yesu. Hofu zikaingia kuangalia vitu kama hivi. Nani huyu alifanya? Huyu ambao tunasikia neno lake, huyu ambao tunahubiri, huyu ambao tunasoma neno lake, huyu Yesu ambao tuliposikia kule kwamba ni ufufuo. Tunamaliza 17 na akasema, habari hii yake ikaenea katika Uyahudi wote na katika nchi zote za kando kando. Haleluya. Yesu anapofanya makuu na maajabu, dunia yote itajua. Kwa ajili yako watashuhudia jina la Yesu. Kwa ajili ya imani yako, kwa ajili ya makuu Yesu anaenda kutenda kwa ajili yako, watu watashuhudia makuu ya Yesu, na wewe utashuhudia. Ndugu zangu, asubuhi leo usiogope, Mungu yuko pamoja na wewe. Naongea na Mkristo wewe ambao unayenifuata, Mungu akuwezesha, kusaidie, akupatie nguvu na amani. Usilegee, acha Mungu akupatie nguvu, uendelee kuishi, uendelee kuwa na tumaini. Ingawaje tunakaa manyumbani, kanisa zimefungwa, usiwe na hofu. Kazi zimesimama, usiwe na hofu. Njaa zinataka kuingia kwa dunia, usiwe na hofu. Huyu ambao anaongea, huyu ambao alituma Musa na leo angaje natuma neno lake, huyu ambao aliokoa wana wa Israeli, huyu ambao alifufua huyu mama, mtoto ya huyu mama, naye yuko na uwezo ya kufufua leo, akufufue furaha ambayo iliyokwisha ndani wako. Usigombane na mwenzako, usichukue mwenzako, simama imara, mtumainie Bwana, maana yeye ndio kimbilio letu, maana ambao watakatifu wanakimbia, tumukimbilie huyu. Leo anakufariji, anasema simama imara, yeye yuko pamoja na wewe, acha akusaidie. Wewe ambao unayenitazama, wewe ambao unayenifuata, Mungu akutazame, ajue shida zako, aangalie magumu yako, aangalie magumu yako, akuwe pamoja na wewe kama alivyokuwa pamoja na Danieli katika tundu la simba. Watu wote walijua kwamba Danieli ameishi, Danieli amekufa, na wale wadui yote ya Danieli walijua, walifanya pate kubwa usiku, wakajua Danieli amekufa. Lakini kushangao kubwa, dunia ikakupata wana hofu kusikia kwamba Danieli ameishi, Danieli yuko mzima, Danieli Mungu amemuokoa, na acha yeye Mungu huyu akuokoe leo. Watu wakashangaa Shadraka, Meshaki na Abednego katika tanuru la moto. Kifukuti ya moto ikachoma wale ambao waliobeba wale kuwatupa ndani ya tanuru la moto. Lakini Shadraka, Meshaki na Abednego walipoingia ndani ya maji, wakasikia furaha. Huko Mungu ambao unayoamini yuko karibu na yeye, hawezi kukuacha. Malaika wa Bwana yuko pamoja na sisi. Usitetemeke, usikuwe na hofu yoyote. Nakuombea nguvu, nakuombea Mungu akuwezeshe, nakuombea ule Mungu aliongoza wana wa Israeli wakati wa matatizo ilipofika. Hata na Musa alilia, lakini huyu Mungu akamwambia Musa, Musa usilie, mwambie wana wa Israeli wazidi kusonga mbele. Mama, songa mbele na imani yako, songa mbele na imani yako. Mkristo wa kawaida wakati mahali ulipo, simama, tuzidi kusonga mbele, tuzidi kusikia neno la Mungu, neno la uzima. Hapa ndio kuna uzima, hapa ndio kuna dawa, hapa ndio kuna chakula chetu. Mungu ndio mambo yote ambayo tunavyotaka. Nini ambao unataka subia leo? Unataka Mungu akuponye, maombi yetu, Mungu tusaidie. Tazama corona virus ikifika, Mungu fanya nini? Tunalia Mungu tusaidie, Mungu tuponye, Mungu tuponye. Yeye ndio mambo yako yote, yeye ndio jibu yako yote, yeye ndio furaha yako, yeye ndio uponyaji wako. Acha kulinde, acha kusaidie, akupiganie wewe mama. Acha angalie business yako, kazi ambayo unapofanya, kazi ya mkono yako, aiendelee kubariki. Wewe ambao unaposikia maumivu, na kuombea uponyaji, Mungu akuponye, akusaidie. Aguse mahali ambapo unaposikia maumivu. Aguse mahali ambapo unasikia umebaki akiwa, hauna tumaini, watoto wataishi je? Watoto wako wataishi na kutapita hewa hii kwa salama na amani ya Mungu. Acha Mungu abariki asubuhi leo. Acha Mungu abariki neno lake, akubariki wewe, Mungu akufariji, na Mungu akusamee wewe. Na kuombea wewe ambao unaambia maisha yako yaendelee mbele, Mungu akupigania akusaidie. Mungu akupigania kuwe mbele yako. Afufue kile ambacho kilichokwisha kufa katika maisha yako. Mungu akupe nguvu na familia yako, kusimama imara, ewe mama na baba, ewe mtumishi, ewe diakoni nao nitazama. Acha Mungu akubariki. Acha Mungu akusaidie mtoto wako.
acha Mungu akuendelee kupigania wewe. Akuwe mbele yako. Akuwe mbele yako. Wewe ambao unataka kukubali Yesu Kristo, unataka kumpa maisha yako kwa Yesu, neno hii imekugusa. Unaona kwamba na mimi nataka nipate msaada huyu, kuja kwa Yesu Kristo. Njoo kwa Yesu Kristo. Leta mzigo zako kwa Yesu Kristo. Nyenyekea chini ya Bwana. Kubali Yesu Kristo kuwa mwokozi wa maisha yako. Maana vitu vyote tunavyoangalia vitaisha, vitakwisha, lakini neno la Mungu ndio hai, likuwe ndani ya maisha yako. Wewe ambao unasema nataka maisha yangu Yesu ame, Yesu yeye mwokozi. Acha Mungu akuokoe. Acha Mungu akusamehe. Akutoe wewe ndani ya mawazo mabaya, ndani ya mafikiri mabaya. Umesumbuliwa ya kutosha. Umesumbuliwa na pepo ya uwizi, umesumbuliwa na pepo ya usharati, umesumbuliwa na pepo ya mandoto mabaya zinakukosesha amani. Maombi yangu asubuhi leo, Mungu akulinde, Mungu akusaidie, Mungu akupiganie. Wewe ambao uko mjane, wewe maskini usiojiweza, acha Mungu akuwezeshe, Mungu akusaidie, Mungu akupe pamoja na wewe. Kama alivyokuwa na huyu mama, alipangusa machozi ya huyu mama yanaini, akamwambia mtoto yake inuka, akarudishia mtoto kwa mama yake. Dunia yote ikakuwa na mashangao, ikashanga. Acha Mungu akutendee makuna machapo. Kuko jambo ambao umejaribu kuacha lakini inashindikana, acha kuwezesha, acha kusaidia, acha kuwezesha, acha kusaidia. Baba, katika jina la Yesu, naombea watoto wako asubuhi leo na uchani leo. Wabariki, uwe pamoja nao. Na waombea amani, na waombea nguvu, na waombea moyo ya kufarijika. Wale ambao walikuwa wamekosa tumaini, Baba, kila mtu akikaa kingoja kufa, kama vile Musa na wana wa Israeli waliendelea kulia katika jangwa, lakini wewe ukamwambia Musa usilie, mwambie wana wa Israeli wasonge mbele, na neno lako leo linakuja kwetu kwamba tusilie. Baba, kangusa machozi ya huyu ambao naye nitazama, na muombea huyu dada, niko na muombea huyu mama, niko namwombea huyu mzee ambao naye nitazama, niko namwombea huyu ndugu, niko namwombea huyu masikini, niko namwombea huyu Bartimayo, niko namwombea huyu Ana. Kila mtu anakuwa na mahitaji yake mbalimbali, Baba. Kulingana na hii neno unasema tufurahi mji ambao imebaki ikiwa. Baba, katika jina la Yesu, fariji huyu mama, fariji wanawake, fariji nchi ya Amerika, fariji dunia, fariji Kongo, fariji Uganda, fariji wa ndugu na wakaka mbali popote walipo katika magumu. Kuna wengine wako katika hospitali, Baba, wamelazwa chini, tunawaombea. Wale ambao wameenda kuzaa, tunawaombea, Baba. Wale ambao ni wafungwa katika gereza, tunawaombea. Tunaombea wale ambao ni wa homeless, Baba, wale ambao wasiojiweza, Mungu uwawezeshe. Pepo ya kuzimu na mauti, tunaendelea kukemea katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu wa majeshi. Naomba neema lako na upendo wako na ushirika ya Roho Mtakatifu iwe na kila mmoja anayenitazama, anayenisikiliza, katika jina la Yesu Kristo tunaomba hivi. Amen.